Shalom. Niko mbele yenu leo kumshuhudia Mungu wa Nabii Esther kwa yale matendo makubwa ambayo amenifanyia ndani ya mwaka. Amen. Namshukuru Mungu nimepata kazi Arusha. Amen. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea kazi katika jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Na sio kupata kazi tu, namshukuru Mungu wa Nabii Esther, huyu director wangu amenipatia sehemu ya kuishi ambayo ina jiko, ina sitting room, ina dining. Mwambie mzako feva. Kazi inaniongeza. Kwa hiyo nasema asante sana kwa Mungu wa Nabii Esther. Shalom. Hebu mshangilie Yesu pale ulipo. Shalom. Shalom kanisa. Shalom. Niko hapa kumshukuru Mungu wa Nabii Esther. Nilikuwa nasumbuliwaga na tumbo sana. Mimi nilikuwa na yani naumwa sana na tumbo, maumivu makali tumboni. Lakini siku ile tulivyokutana na mama tarehe 27 nilipokea uponyaji. Mama aliniombea. Baada ya kukutana na mama. Tumbo lilikusumbua kwa muda gani mama? Yaani miaka kama miwili. Miaka miwili. Ndio. Aha, ulipokutana na mama nini kikaendelea? Nikienda choo kama haja kubwa. Yaani mimi damu zinajaa kwenye sinki fundo. Miaka miwili nasumbuliwa na hiyo hali. Hivi mnaelewa kitu anachokisema? Aha. Lakini ile tarehe 27 baada kukutana na mama aliona tatizo langu na akaniombea, akanipaka mafuta, nikapokea uponyaji. Kwanza nikasubiria labda ile hali itatokea tena ili niache kushuhudia, lakini sijaona tena hilo tatizo mpaka leo. Nasema Mungu anapia sitatazame tatizo lako leo. Napokea kwa jina la Yesu. Mungu anapia sitatazame tatizo lako leo. Napokea kwa jina la Yesu. Unajua umepokea, umeshiba miujiza. Sema napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Mungu mama yangu asitazame tatizo lako leo. Napokea kwa jina la Yesu. Kingine ilikuwa ni Jumanne asubuhi nilikuja kukamatwa na askari, nilisainia watu wakakimbia Moshi. Nasikia wengine wako Dar es Salaam, wengine wanasema wako Mbeya. Nilipata aibu kubwa mno na yani sikupata hata mtu yeyote wa kunisaidia kitu chochote. Lakini nikakumbuka, yani nilipofika saa 8 mchana nikasema hakuna mtu mwingine wa kunisaidia zaidi ya mamangu na Bi Esther. Nilimwandikia message nikamuelezea mama kila kitu. Kweli mama alinitumia ile message kabla sijawekwa roka hapo. Alinitumia ile message akanambia mwanangu usiogope. Kweli nilipata roho ya ujasiri na sikuogopa kitu chochote, na tulikuwa wengi ambao walisainia watu wakakamatwa. Lakini watu wote, mimi nilimshangaa Mungu wa Nabii Esther. Watu wote waliingia roka hapo, lakini mimi hawakuniweka. Ongeza makofi yako. Hebu simame pale ulipo, piga kelele za shangwe kwa Yesu. Amen. Unajua, ngoja nikwambie jambo moja. Wakati mwenzako anatendewa jambo la miujiza kama hili, ili uweze kutoka na wewe hapo ulipo, ni lazima uadmire na kuappreciate kitu alichokifanya Mungu kwako. Amen. Kama nakwambia piga kelele za shangwe kwa Mungu, Mungu katenda, aweza kufanya kwako. Alafu ni kuona umekaa tu unatazama matatizo ulionayo, aisee, kutoka itakuwa ni ngumu. Mwambie mwenzako kutoboa ni ngumu. Kutoboa ni ngumu. Shangilia wakati ndio Mungu aliyatenda haya. Anakuonyesha kwamba Mungu aliyatenda haya aweza kuyatenda kwako leo na ushuhudu kama ulivyo. Kwa hiyo unatakiwa uoneshe kelele za shangwe. I say somebody stand up and shout back to the Lord. Amen. Wachana uvivu. Na bado kuna watu wamekaa. Yaani unajua kuna watu wamefinyiriwa mpaka. Hii kalenda zimekamatwa. Bado nakuongea kote watu wamesinda. Na utakaa hivyo na miujiza yako utazidi kukaa. Karibu mama. Watu wote nilokamatwa nao waliwekwa lock up, mimi niko hapo tu nimekaa. Nikawa nimeshika premati ya mama, namwambia mama niko pamoja na wewe. Na kama nitaingia lock up nitaingia na wewe. Siwezi kunyanyaswa kwa ajili ya watu wengine. Watu wachukue hela zao hata kama niliwasainia wakimbie, alafu mimi nije niweke lock up kwa kosa lipi? Wale maskara kanambia, dada mbona unajiamini sana? Nikamwambia najiamini. Si mbona unajiamini sana? Kwa sababu alijijua ni nani na kabeba nani ndini ndani. Yes, sio hivyo. Amen. Pokea kujiamini katika jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Kwa sababu najiamini na mamangu alishanitia moyo, kweli nilikuwa na roho ya ujasiri. Nikamwambia mimi si nitaingia lokapo. Amini nabii ufanikiwe. Amen. Wakakaa pale wewe wakadiskasi. Cha kushangaza, ilibidi wawe marafiki kwangu mimi, niwape ushirikiano. Yaani maadui wakageuka kuwa marafiki kwake.
Wewe na hisi hujasikia vizuri. Ningekuwa niunge piga kelele nyingi sana kwa sababu. Mimi nitakapowapata mimi nitawaletea watu wenu. Kwa hiyo wakuomba uwe mpelelezi msaidizi. Uniwasaidie. Na niwe na kama ni wewe mimi ningepokea hiyo katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana. Yaani kila mahali yaani ukiwa na tatizo lolote ukimwandikia mama message. Mama anaweza kukusaidia kitu kikubwa sana. Huyu ni mama lakini sio yaani sio mama wa kawaida. Amen. Yaani naombe. Yaani mtu akiwa na tatizo, amkumbuke tu mama mwandikie message lakini mama atamjibu. Hata kama akimwambia usiogope. Yaani na usiogope kweli, jiamini. Uko na nguvu nyingi. Yaani uko una nguvu ya ajabu. Sawa kabisa. Jiamini. Kingine namshukuru Mungu kwa kupokea umirakomane na kingine namshukuru Mungu. Nimepata mirakonguo. Pokea katika jina la Yesu Kristo mirakonguo. Amen. Mirakonguo. Amen. Juni akapigwa mirakonguo chocolate. Pokea na wewe mirakonguo zao zitamani katika jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu na Nabii Esther na Miracle Bangili na Miracle Shoes na Miracle Ring. And Miracle Dress. Na Miracle Gauni. Ana kutoa shuhuda lakini namshukuru Mungu kwamba watu waliokuwa wametusahau kwa muda mrefu kwa kweli wametukumbuka nyumbani kwetu. Namshukuru Mungu sana. Babangu ameumwa kwa miaka 8. Lakini ofisini walikuwa hawajawahi kusema hata siku moja tunakuja kumsalimia baba yenu. Lakini Jumamosi iliyopita kuanzia director mpaka watu wengi wote ofisini walikuja nyumbani kwetu. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Ni sio kitu kidogo watu kutoka Arusha na magari zaidi ya 6 kuja kuwasalimia nyumbani kwenu. Na ni watu ambao walikuwa wanajua siku zote kama mimi nauguza babangu. Kwa hiyo namtukuza Mungu na Nabii Esther kwa sababu tumekumbukwa. Na pia wiki iliyopita kabla ya wiki ya jana ya ilo week before the last week watu tena walitoka kule mbali alipozaliwa babangu kwa nisani wakaja tena kutembelea nyumbani kwetu siku ya Jumapili na gari yani watu wamejichanga watu kutoka kijijini wakaja kusalimia mpaka watoto. Kwa namtukuza Mungu sana sana na wajaja na mikono mitupu. Hawajaja na mikono mitupu. Ni watu ambao yani wamejitoa, unaona kabisa ni watu wamekuja kwa upendo. Wengine wana regret kama boss wangu alisema I regret kwa nini sijawahi kuja kumuona ubaba a humble man like this for all these years. Imagine kitu kwamba alikuwa amefungwa kwamba wasione kama si tuna umuhimu wa kupewa hiyo faraja. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu sana Mungu na Nabii Esther nashukuru. Kitu kingine napenda kumtukuza Mungu na Nabii Esther ni jinsi ambavyo wiki iliyopita hapa mimi nilitoka nikamwambia Mungu mimi nashukuru nimekutana na hili somo la kuhusu mzaliwa wa kwanza nikatoa mzaliwa wangu wa kwanza anayeuma. Maana unatoa kile chapu cha mwisho. Mimi nilipofika nyumbani Monday gari ikaniletea shida. Kwanza tukitoka tunatoka hapa tu gari ikaniletea shida. Nikamwambia Mungu nimekuahidi sadaka kwa nataka kuila. Shetani anataka kula tena ile sadaka. Gari kweli katuletea shida nilikuwa na kina dada Francisca. Tukatengeneza, tukaweka maji, Jumatatu gari ikapasua, wanaita water pump. Kwa hiyo gari kidogo yani haribu engine kabisa. Yaani bila sikujua kwa nini. Ni Mungu akanipa divine helpers wakanisaidia. Kweli gari ikatengama. Kana nilikuwa nimetumia hela, nikamwambia Mungu mimi sitaki kutumia hela. Akati naenda nyumbani siku ya Jumanne, mtu akanipigia simu from nowhere. Akanitumia hela nyingi sana. Nyingi mno. Mtu ambaye hata sikutegemea ameniambia tu mbona nakuona kama uko shopping. Nikamwambia sina hata 100 unaniambia niko shopping nafanya nini? Akanambia hey, una hela? Ngoja nikutumie hela. Katuma kaniuliza tena inatosha? Nikamwambia mimi nilikuwa sina hata hiyo unaniambia inatosha. Akaniambia hivi, nimekuuliza inatosha. Nikamwambia kwa nini hela inatoshaje? Akaniambia nikuongeze shilingi ngapi. Nikaona yeye amesitiza sana akamwambia ongeza kiasi fulani. Akasema akaongeza dabu ya ile nilikuwa nimwambia. Ongeza makofi. Kingine bosi wetu mkubwa akaona picha watu wamepiga nyumbani kwetu. Akasema oh watu wameenda kumsalimia. Basi naindwa akamwambia MD director wangu kwamba
naomba umpe huyu binti dola 250. Yeye. Bona mtukuza Mungu sana. Kitu ambacho sikuvitegemea ni Mungu, ni Mungu ambaye ameyafanya. Kwao nalitukuza jina la Mungu na mtukuza madhabahu ya PMC. Haleluya. Ongeza makofi yako kwa Yesu. Shangile Bwana. Jamani sema yeye. Hey. Hey. Mimi nilikuwa na confirm kama ile hela niliyotumiwa ni hela hai ama ni hela mpya. Lakini nimegundua kumbe ilikuwa ni hela hai. Amen. Ndio Bwana. Yes. Eh, sasa mimi nimepokea. Je, wewe? Napokea. Na mimi napokea mimi nakomana katika jina la Yesu. Napokea. Ya mzaliwa wa Isaka, Isaka wetu. Sikuhudhuria sana mafundisho, nilihudhuria tu siku moja. Lakini hiyo siku moja Roho Mtakatifu alinipa neema ya kuelewa. Namshukuru Mungu. Nikawa nimeandaa Isaka wangu. Sasa siwezi kumsema kwa sababu bado sijatoa. Maana ilitakiwa tutoe Jumapili ile. Mama akasema bado. Na ninajua wengi kweli walikuwa hawajajiandaa vizuri. Hata mimi nilienda kuongeza. Lakini ilifanya mambo makubwa sana. Na Jumapili ile nilienda shuleni kwa watoto, kwa hiyo sikuweza kuwepo. Lakini nikawa nimemshika yule Isaka wangu na kumuombea. Kweli Mungu anabiesta anajibu. Anajibu sana. Yaani kupitia hiyo Isaka japo sijamleta madhabahu lakini kwa tunamuita Mungu anabiesta. Naita Mungu anabiesta naombea yule Isaka usiku na mchana naombea. Yaani nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa mno kwenye kazi zangu. Akitoa upenyo wa ajabu. Yaani upenyo kitu ambacho alikuwa anakiomba. Mimi na mume wangu tunamlilia Mungu na kumlilia, yani Mungu alijibu kabla hata Isaka hajaja madhabahuni. Napokea kujibiwa katika jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kujibiwa katika jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Yani kwa kweli wiki hii imekuwa ni wiki ya kicheko sana kwenye familia yetu, kwenye kazi zetu. Kama unavyojua wafanyabiashara tuna mambo mengi. Na yote huwezi kusema hapa hadharani kwa sababu najua mitandao na nini, lakini kuna upenyo mkubwa mno wa kiuchumi. Yaani wa ajabu ambao tumeupokea na tulikuwa tunamuomba Mungu kwa muda mrefu. Fikiria Isaka ajaje madhabahuni, akija inakuwaje? Tusaidie. Shangilie Bwana. Kwa kupitia upenyo huo na Isaka ilibidi aongezwe. Yaani yes. Kwa haraka sana. Yaani baada ya kutendewa Isaka anaongezwa. Kutendewa Isaka aliongezwa. Hivi umeelewa kwanza? Yes. Wiki ile aliacha kwanza, akatulia, akatendewa ili Isaka aongezwe. Kabisa. Watakuwa Isaka wawili sasa. Yaani watakuwa Isaka wawili, sio ataongeza. Shangilia Yesu pale ulipo. Hata wiki hii mama yetu hayupo. Ongeza. Kwa hiyo najua nikija tena next week Isaka lazima ongezeke. Watatu huyo. Kwa hiyo napenda kukutia moyo tu wewe ambaye unawaza, yaani usiwaze kuhusu sadaka. Yaani sadaka ina nguvu za ajabu. Mimi sijatoa lakini nimemuona Mungu kwa kiwango cha ajabu sana. Sasa hebu ngoja kidogo. Mtumishi wa Mungu hebu niambie. Kama tumeweza tu kushika pesa kidogo hapa. Ndiyo. Tukazinenea. Na mire komane zikaingia hapa. Ndiyo. Je, hiyo ambayo ni mzaliwa wa kwanza ambayo ni agano linawekwa. Ndiyo. Itakuwaje? Hebu yani, waulize hivi itakuwaje? Hivi itakuwaje? Yaani mimi sijui maana ni. Hebu nyie jibuni itakuwaje? Itakuwa ni babu kubwa. Ha? Itakuwa ni zaidi ya zaidi. Wote mmenyamaza, mjui itakuwaje? Itakuwa zaidi ya zaidi. Itakuwa zaidi. Yes. Wangapi wako tayari kuitoa sadaka hiyo? Wangapi wanatoa kwa moyo mmoja wakijua kwamba Mungu ana pia anaenda kuongeza mambo yao yote? Amen. Anaenda kujibiwa. Shangilia Yesu pale ulipo. Amen. Shukuru Mungu anabiesta kwa kweli. Yaani Mungu anajibu na hii sadaka utoa kwa moyo. Yaani kama ulikuwa unawazawaza usitoe utoa, mimi nakusii toa tu. Maana hamna ambaye hana kitu cha kutoa. Yaani toa tu kile kinachouma, maana hata mimi kiliniuma lakini nimemuona Mungu akijibu double. Kwa hiyo na wewe najua atajibu tu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu anabiesta na nilienda shuleni kwa watoto wangu. Kweli Mungu anabiesta amebadilisha sana watoto wangu. Yaani napenda kumshukuru sana. Sana. Yaani watoto, yaani sasa hivi wanafaulu wanaomba mpaka zawadi. Na ongeza makofi yako. Hivi umelala unasikiliza Mungu. Bwana ongeza makofi yako. Say I connect in Jesus name. I connect in Jesus name. Pokea kwa watoto kufaulu katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea mambo yako yote yafaulu katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea tena katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mungu anabiesta. Mungu wa mali hapa si Mungu wa kawaida. Yaani napenda kuwatia moyo wote. Yaani Mungu wa mali hapa si Mungu wa kawaida, anajibu kweli. Yaani kweli tunatoka mbali lakini Mungu wa mali hapa tunamfuata, tunaona matokeo. Mm. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Nabii Esta. Shangilia Yesu pale ulipo. Karibu. Shalom mwana nabii. Shalom. Shalom kanisa.
Shalom. Namshukuru Mungu anabiesa kumpatia mume anayenipenda na pia mambo yangu yanakwenda vizuri. Aya, piga makofi kwa Yesu pale ulipo. Wewe unajua kupendwa wewe? Kama unatamani kupendwa piga makofi pale ulipo. Paka pesa zikakupende katika jina la Yesu. Shalom. Shalom wanawana. Shalom. Namshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther. Leo nikiwa nimekaa tu pale kwenye kiti, nimeletwa mirako nguo, mirako pochi, nguo mirako nani na mirako viatu. Lakini mama mzungu, kabla hajashagilia nikuulize. Wakati tunasema pokea wewe sikuwa unasema I receive. Ndiyo. Ulikuwa unasema I receive. Ndiyo. Huo ni muujiza wa papo kwa hapo. Ndiyo. Shangilia Yesu na upokee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Napokea kwa jina la Yesu. Namshukuru sana ni mtumishi Joani wa Arusha amenipa hizo zawadi. Amen. Hallelujah tena. Amen. Nami niko mali hapa kumshukuru Mungu wa mama yangu amenifanyia muujiza ambao umenisaidia kunitoa kwenye aibu. Kuna muda wakati tunatoka Mwanza nilikuwa najiulizaje nitaingiaje kwenye ndege alafu keyboard nimeishika hivi iko uchi. Hallelujah. Amen. Alafu nikawa najiuliza je, umisheni tukipangiwa kwenda Norway kwenye branch nyingine nitaendaje na keyboard iko uchi. Lakini namshukuru baba amenipatia mfuko mzuri wa bei ghali sana kubebea kinanda. Ah, ongeza makofi katika jina la Yesu. Shangilie Bwana. Mungu akubariki sana baba. Shalom baba, shalom mwana nabii, shalom kanisa. Shalom. Mama popote ulipo, shalom mwana wa nabii, shalom baba. Shalom. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameonekana kwa maisha yangu. Mimi ni mwana wa nabii. Wana popote napokuwa wanawaambia kiulizo kanisa lako ni wapi, nawaambia PMIC. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu ninajua pale nimetoka, kibali ambacho nimekipata hapa ni kikubwa katika huduma yangu. Mama siku moja aliniambia, Beni, ukinyenyekea Mungu atakuinua. Hakika niliamua kunyenyekea. Siku zote ukijifanya mjinga. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amen. Ninapenda sana mafuta ya PMIC kwa sababu niliamua kunyenyekea. Na Mungu amenipa kibali kikubwa popote ninapoenda, ninapokuwa nchini hapa, ninapokuwa nje. Mungu amekuwa kinionekani, amekinionekania sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hilo, na kila sababu ya kumshukuru Mungu na Biesta. Pia na baba popote alipo, wamekuwa wakinishauri sana. Ninapokuwa popote pale wanakuwa wananiambia, mwanangu fanya hivi, fanya hivi. Nimekuwa nikizingatia na Mungu amenionekania. Na kila sababu ya kumwambia baba asante na mama popote alipo. Shangilia hapa na hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshuhudia Mungu wa mama yangu Nabii Esther jambo moja. Wakati huu mtumishi wa Mungu, unajua huyu mtumishi wa Mungu ametumwa na Mungu kuja mahali hapa kutuhudumia. Lakini tayari mama kashaweka roho yake ndani yake. Ndio maana pia mpingi Mungu wa Nabii Esther. Amen. Anafuata protocol zote za madhabahuni. Lakini kama unaamini kinachoendelea, Mungu ufanye. Mimi nimeshangaa sana. Ametuambia tushike pesa yote tuibusu, tia neno maneno mazuri, si ndio jamani? Mimi nilikuwa nimetoa shilingi 10,000. Sasa nikaibusu, baadaye narudisha. Nikaona wenzangu wanapeleka. Nikasema hivi kweli nirudishe 10,000? Anikaibusu mara mwisho akasema nakupeleka lakini uzae. Lakini mimi nimesema kwamba anza kuzaa 100. Mje hivi kama 100. Ila kweli nikiwa nimekaa kwa dakika hii, sina mawasiliano na mtu, sina appointment ya mtu yoyote yule. Ila nimetumiwa shilingi 100,000 na shilingi 1,200. Bwana Yesu asifiwe. Nikabidi tulimwambie dogo Debu kimbio kaitoe kwanza, sababu huyu mtu huenda atuagi sehemu ya 10 mahali. Kwa hiyo Mungu kaamua kuunganisha na muujiza. Kwenda kuitoa naika niiweke. So unaona raha hiyo? 10 imezaa laki. Stress utapata wapi? Amini nabii ufanikiwe. Amini anayemtuma ufanikiwe. Mungu awabariki sana. Karibu mama. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kupitia sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna ujenzi wangu ambao nilikuwa naufanya. Kwa nimepokea mshahara, mdogo wangu alikuwepo nyumbani, akaniambia dada naomba nikopeshe 500,000. Kamwambia nitakupa. Wakati yule mama anasema kutoa sadaka mzaliwa wa kwanza, sauti ikanijia, toa 500,000. Nikamwambia Mungu, sasa mimi nakula nini?
maki ndio nimemaliza. Lakini nikasema Mungu, wewe unajua. Nilipokuja hapa baada ya kutamka ile, mama akasema Mungu amemwambia asiguse pesa yangu. Kweli namshangaa huyu Mungu anapiga. Shangilia Yesu pale ulipo. Hili baada ya Jumanne Pastor Gabi alivyosema tarajia kesho kurudi na muujiza. Namshangaa Mungu anapiga. Nimepewa dola 100 bila kumani. Wewe pokea mirakomane katika jina la Yesu. Acha wivu, pokea mirakomane katika jina la Yesu. Shalom baba. Shalom kanisa. Namshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther, kuna mjomba wangu alikuwa anaumwa, nikamshirikisha mama, mama akaniambia nimpelekee maji. Namshukuru sasa hivi anaendelea vizuri. Pia namshukuru Mungu, kuna mama alikuwa anaumwa, nikaenda na yale maji nikamuombea, akapokea uponyaji. Shangilie Bwana. Ndoto akanitabiria na akanifanyia deliverance. Uh-huh. Akaniambia nilete sadaka ya ukombozi. Mama alitokea katika ndoto akakutabiria. Ndio. Na kufanyia deliverance. Ndio. Na sasa uko vizuri. Ndio. Pokea kutokewa na malaika katika jina la Yesu. Na kwa kweli ina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amina. Amen. Na shuhuda moja ama mbili. Kwanza kabisa na shuhuda ya sadaka ile ya mzaliwa kwanza. Yes. Na pia nashuhudia kwa ajili ya mafuta ya kunukia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Manukato. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kweli tunamshukuru Mungu mimi na familia. Leo nimesimama peke yangu hapa, mke wangu hayupo. Ni kwa sababu ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kweli kipindi cha nyuma tulipita sana. Tumepitia magumu, madeni, mambo mazito. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi wa Mungu alisema hapa kwa ajili ya punda waliokuwa wamepotea wakapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kwangu mimi hapa Moshi kanisa la PMC katika madhabahu hii ni kwa ajili ya matatizo waliokuwa wametupata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikaja mahali hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu na kweli Mungu ameonekana katika maisha yangu. Nasema hilo nikimthibitisha Mungu wa madhabahu ya PMC. Tuliombewa na mama akatutolea unabii kwa ajili ya mafuta na kwa ajili ya ile sadaka mzaliwa kwanza. Mimi nilisimama hapa nikatoa ya kwangu nikamwambia kweli Mungu sinipite. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mke wangu amesafiri ameenda Rwanda. Yes. Yes. Kibiashara. Amen. Ameenda Rwanda kibiashara. Akitoka Rwanda anaenda China. Yes. Amen. Mama mimi wewe ningesimama juu nikapiga makofi nikakonekti katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mama yangu na Biesta. Amekuwa akituombea, akitufundisha tunatii, tunakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nikutie moyo fanya. Hata mtu akikuona kiherehere, acha kuone kiherehere kwa ajili ya Bwana. Utakachopata ni kwa ajili yako na familia kisha ule uzima wa milele. Amen. Namshukuru babangu George pia ametuombea. Ameachilia neno la baraka. Kwa hiyo tuko chini ya mafuta ya watumishi wa Mungu hawa. Amen. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amen. Kweli nimemwona Bwana. Amen. Shangilie Bwana. Ndio makofi yako tafadhali. Yaani nasikia machozi yakitaka kunitoka. Kweli nisema ukweli kule nyumbani kumejaa. Amen. Nasema nikimaanisha kule store kumejaa. Sio, amen. Sio mchele, sio mafuta, sio sukari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisemi kwa kujigamba. Nasema kwa utukufu wa Mungu. Ni Mungu amefanya. Yes. Na hapo mwanzo vilikuwa havipo. Wakati mwingine tunaonekana kwa hali ya nje kumbe hakuna kitu. Ni Mungu anakufunika. Lakini ikifikia wakati Mungu au madhabahu ikifanya, basi libariki jina la Bwana. Amen. Hivyo mimi namtukuza Mungu wa mamangu na Biesta, ametutetea, ametupigania yale tulikuwa tukiyatamani, yale tulikuwa tukiomba kila siku. Hatimaye nimeona Mungu akifanya. Shangilia Yesu pale ulipo akafanya na kwa jina la Yesu. Amen. Mwenye amina Mungu apokee zaidi mwenye amina ndogo apokee kwa jina la Yesu.
kipindi cha nyuma tulijaribu tukachukua mikopo tukawa tunadaiwa hela nyingi tu. Ukiwa unadaiwa mkopo karibia milioni 100, kwa kweli kichwa haiwezi kakeka tulia. Tunajitahidi kwa nguvu zetu, lakini hatukuwa kwenye madhabahu sahihi ambayo inaona na kuweza kukupa majibu ya kile unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia nguvu kwa akili zetu, tufanye hivi, tukimbie hivi, tujipange hivi. Matokeo yake tukajikuta kwamba hatuendi. Ni sawasawa na mtumishi wa Mungu anavyofundisha kuhusu kalenda. Kumbe unaenda unajitahidi kwamba ngoja nifanye hivi biashara yangu inuke. Kumbe kuna adui au wachawi wamekuwekea mipaka kwamba utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kupitia madhabahu hii kweli tumevuka. Amen. Kweli na ujasiri wa kusema nimemuona Bwana. Amen. Zile chenchi chenchi sasa naangalia niziweke wapi na zile kubwa kubwa zinakaa mfukoni. Chenchi chenchi. Pokea kubwa kubwa kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Mwange mna connect ushuhuda kama huu, kuna majibu ya maisha ya mtu. Na ndio maana kuna kuna kipindi cha shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kama una connect unaweza kusema amen, I connect. Kwa kweli nikiendelea kuongea ninao mengi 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 ya kushuhudia kupitia madhabahu hii. Ni Mungu mambo mengi ametutendea. Kweli ametutoa kutoka mavumbini, kutoka chini. Na kuketisha na wakuu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jana nilikuwa naongea na mke wangu na mshuhudia mambo mengi. Yaani furaha imezidi. Wakati mwingine unajua furaha inaweza ikazidi mpaka ukaona sasa naweza nikamkosea Mungu. Ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya yale tuliyopitia. Magumu. Kweli ni magumu. Sasa ikifikia mahali Mungu anafanya, mke wangu ananiambia, Baba Kari, ndio naingia kwenye ndege. Ndio tunaondoka. Kwa kweli nambariki Mungu. Amen. Yes. Shangilie Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niwaambie hivi. Jamani, kweli tunaye mama. Yes. Huyu mama anatamani kila mmoja kwa jinsi yake. Yes. Aone tunatoka. Amen. Aone tunabarikiwa. Amen. Aone tunaenda viwango vya juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo nikutie moyo, kubali, sikiliza kile anachokuagiza. Usijali kuangalia ni mama au ni vipi. Kimbia, ndio mama. Nimesema hivi, wacha wewe, Petro alikuwa kierere. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini tunaona Petro alifanya mambo makubwa na alipata baraka. Yes. Mimi wacha mtu alione kierere, lakini kwa ajili ya Bwana. Lakini najua ni nini ambacho nakipata. Amen. Hivyo nakutia moyo mtumishi wa Mungu. Fanya, kimbia, jinyenyekeze tu. Nakosa cha kusema ila nasema sifa, heshima, utukufu umrudie Mungu. Amen. Nipe Mungu makofi yake kama ulipo. Nawapenda sana wazazi wangu hawa na nawaheshimu kuliko. Ni sasa na mtumishi wa Mungu aliposema kwamba ukiona mtu anamsema Nabii Esther au Baba George, kweli piga ngumi. Piga alafu kwenzi hiyo, alafu baba anajua atakuja kunitoa, Prado litaingia, mwanangu Ismaili toka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini wewe na wazazi wazuri kama hawa wanafunga wanaomba ili tu mimi maisha yangu yabadilike? Nitoke kuwa ombaomba wa familia. Ni kweli unakuta ndugu anataka aje kusaidie wewe wakati wa shida huko hospitali, labda hoi au umekufa, ndo anakuja msafara kutoka kwa Dar es Salaam wapi Nairobi, kwamba hapa tutaibika, kuna video nini nini zikae hapa vizuri, kila kitu wanaweka sawa. Lakini ulipokuwa hai una uhitaji, hata dawa alikuwa kununulia, lakini baadaye anakuja kufanya ufahari ili kuonekana pale kijijini kwamba yeye ndio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tukiwa kwenye madhabahu kama hii tunapata ukombozi, tunaombewa, kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nasema babangu, Mungu akubariki, na mbariki mama yangu hata pale alipo, najiconnect naye, Mungu aendelee kufanya zaidi ya kufanya. Na pia nambariki Mungu kwa ajili yake. Mungu wa mbinguni ambariki. Okay.